Asante, naona shughuli imeenda vizuri, maji yameshafunguliwa. Baba ameweza kukabidhi rasmi mradi huu wa maji kwa shule hii ya Manda Mawingu. Kwa hivyo wanafunzi watumie maji, yatumie vizuri, tuyanwe ili iweze kuwa na afya nzuri, sio? Na mudumishe usafi kila wakati mnapotumia vile vyoo, vile vile mtoka pale mnakuja mnanawa mikono yenu ili muweze kudumisha usafi, yani personal hygiene kama unavyofunzwa na walimu wenu. Hiyo ndio kanuni moja ya usafi. Unapotoka chooni unakuja unanawa mikono, unarejea darasani, si ndivyo wanafunzi? Viongozi wetu wanafunzi wanatihayo kuonesha kwamba ni maji masafi, maji maenge, maji matulivu ambayo wanafunzi wetu watatumia hapa kana maktaba leo. Position.